Hello, habari za leo, karibu tena katika channel yetu AWS Herbal Clinic. Anaitwa Dr. Jimmy. Leo tutaongelea changamoto ya chango la uzazi. Wengi wamekuwa wakituuliza kwamba sababu zinazopelekea chango la uzazi, dalili, lakini na namna ya kuondokana na chango la uzazi. Nikumbushe, kama ni mara ya kwanza kufuatilia channel yetu, basi usahau kusubscribe na comment ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata dondoo za kiafya tunazotuma kila siku. Sasa leo tuelezee chango. Chango ni nini? Mara nyingi chango la uzazi ni kwamba ukisikia neno chango basi ni neno la Kiswahili ambalo linahusiana na mambo ya uzazi, masuala ya uzazi kwenye upande wa wanawake. Ndio maana moja kwa moja utalisikia linaitwa ni chango la uzazi. Kwa hiyo kwa baadaye tutaelezea sababu zake, lakini pia na dalili zipi mtu akiwa na chango la uzazi anakuwa na dalili zipi. Lakini pia nielezee kwamba chango la uzazi mara nyingi huwa linasababishwa na nini. Kitu namba moja kinachosababisha chango la uzazi huwa tunasema ni PID, ambayo tunasema ni pelvic inflammatory disease. Yale magonjwa ambayo tunasema kwa Kiswahili ni magonjwa ya maambukizi kwenye via vya uzazi. Kwa hiyo mtu ukipata maambukizi kwenye via vya uzazi pia ni chanzo kimoja hapo ambacho kinakupelekea wewe kuwa na chango. Lakini pia sababu nyingine ya pili tunasema ni fibroids, ambayo tunasema ni uvimbe kwenye kizazi. Ukiwa kwenye uvimbe kwenye kizazi pia inaweza kusababisha changamoto ya chango. Lakini uvimbe kwenye kizazi, kwenye video zilizopita tumeelezea sababu zake, lakini dalili na namna ya kuondokana na changamoto ya uvimbe kwenye kizazi. Kwa hiyo kama una changamoto ya uvimbe kwenye kizazi, haijalishi na sentimita ngapi, fuatilia kwenye video ambazo zimepita, tumeelezea namna ya kuondokana na changamoto ya uvimbe kwenye kizazi. Lakini pia sababu nyingine tunasema na endometriosis. Endometriosis tumeshaelezea vizuri na kwenye video ambazo zimepita, tumeelezea sababu, lakini dalili na namna ya kuondokana nayo. Tunasema endometriosis ni zile tissue ambazo zinatakiwa zikue ndani ya tumbo, zikitokea zikamea nje ya mfuko wa kizazi, basi inakuwa ni changamoto na inaleta maumivu makali sana. Kwa hiyo moja ya sababu ambayo inapelekea chango la uzazi, endometriosis. Sababu nyingine ni kwamba tunasema ni ovarian cyst. Ovarian cyst tunasema ni uvimbe kwenye mayai. Kuna fibroids, uvimbe kwenye kizazi, na kwenye uvimbe kwenye mayai, ovarian cyst. Na hiyo moja ni changamoto ambayo inapelekea chango la uzazi. Lakini bahati nzuri kwenye video ambazo zimepita tumeshaelezea vizuri namna ya kuondokana na ovarian cyst na uvimbe kwenye mayai, na mara nyingi watu wanachanganya. Kumbuka hivi ni vitu viwili tofauti, kwa sababu inatokea kwenye sehemu mbili tofauti, ingawa zote zinahusikana kwenye mfumo wa uzazi wa mwanamke. Lakini pia sababu nyingine ambayo inapelekea tunasema ni issue related to the pregnant, ni kwamba ni ile issue ambazo zinahusiana na mimba. Ina maana kwa mfano mimba kutungwa nje ya kizazi. Kwa hiyo ikitokea mimba pia ikatungwa nje ya kizazi ni chanzo kimoja hapo ambacho kinapelekea chango la uzazi. Na mwisho ni hormone, mchafuko wa hormone, au tunaweza kusema hormone imbalance. Kwenye video ambazo zimepita tumeelezea mwanamke anakaribia hormone 6 ambazo kila hormone inakuwa na shughuli yake. Kwa hiyo ikitokea zile hormone zikabadilika, yani ikawepo mvurugiko wa hormone hii ikawa chini, nyingine ikawa juu. Kwa mfano mwanamke akibeba mimba, hormone ya progesterone huwa inakuwa juu sana kulingana na mazingira. Kwa hiyo progesterone ikipanda kwenye mazingira ya kawaida, basi mtu atapata changamoto. Kwa mfano hormone ya testosterone, hiyo hormone iko kote, iko kwa upande wa wanawake na wanaume. Kwa hiyo ikitokea kwa mwanamke ikipanda, utakuta na ndevu, utakuta na besi kama ya kwangu. Kwa hiyo ni namna ya hormone zinazofanya kazi. Kwa hiyo ikitokea una changamoto ya hormone imbalance, hormone zako kuvurugika, basi jua inasababisha pia chango hilo la uzazi. Sasa hizo ni baadhi ya vyanzo vya chango la uzazi ambavyo vimekuwa ni vikubwa sana. Lakini hapo chini pia tunaenda kuelezea dalili za chango la uzazi. Dalili ya kwanza ya chango la uzazi ni maumivu makali ya tumbo ukiwa kwenye siku zako. Unapokuwa kwenye siku zako, kuna watu wanapata maumivu makali ya tumbo mpaka kitovu kinavuta. Yaani huyo mtu akiingia kwenye hicho kipindi huwa ni ugonjwa kabisa.
yani huyo mtu analala kwa sababu anapata maumivu makali ya tumbo, basi hiyo ni dalili mojawapo ya chango la uzazi. Lakini pia dalili nyingine ni kwamba huyu mtu pia hawezi kupata ujauzito. Kuna mtu anakuta hawezi kupata ujauzito. Mara nyingi kuna changamoto pia ya chango ipo pale pale, ingawa swala la kupata ujauzito ni swala mtambuka ambalo pia tumeshaelezea kwenye video zetu, kwa sababu una vitu vingi ambavyo vinakufanya wewe usiweze kubeba ujauzito vingi. Kwa hiyo ndio maana tuliwaambia kwamba hamna tiba ya kufanya wewe kushika ujauzito, lakini kuna dawa ambayo utaitumia wewe, itaweza kurekebisha mifumo yako yote ambayo inahusiana na uzazi na kuweza kubeba ujauzito. Kwa hiyo kama ufahamu, basi utatujulisha hapo chini, tutaona namna ya kukusaidia kama dawa ya kupata mimba kwa haraka. Na kwenye kitabu chetu cha afya ya mwanamke tumeshaelezea vitu vyote, karibia vitu vyote vipo. Kwa hiyo kama hujapata kitabu kinachoitwa afya ya mwanamke, basi utatucheki hapo chini na utaweza kuona namna ya kukipata. Lakini wengine ni kutopata siku zao kabisa, kutopata hedhi zao. Kama imefikia kipindi ambako mtu hupati siku zako, pia ni changamoto, ni dalili mojawapo ya chango. Au kupata siku, unakuta siku zinakuwa tunasema ni overbleeding, mtu hadi siku zake zimeshapita lakini anaendelea kubleed, basi hiyo ni changamoto pia ya chango. Kwenye video zilizopita tumeelezea tiba rahisi ambayo inakata hiyo damu ndani ya siku 2. Kama hujaiona basi utatujulisha, lakini kwenye video ambazo zimeshapita tumeshaelezea namna ya kukata hedhi. Lakini pia tumeshaelezea kwenye video pia zilizopita, tumeelezea hedhi na maana yake. Unapoona damu ya hivi na maana gani? Unapoona damu ya vile inakuwa na maana gani? Yote tumeelezea kwenye video ambazo zimepita. Kwa hiyo mama, kama hujaona basi hakikisha unafuatilia kwenye channel yetu ili uweze kuona namna ya kuondokana na hiyo changamoto. Lakini pia maumivu makali wakati wa tendo la ndoa. Kuna watu wanakuwa wanapata maumivu makali sana. Kwa hiyo kama unapata maumivu makali pia ni dalili mojawapo ya chango. Ingawa pia kuna sababu nyingine msingi ambayo wengi hawajui, tumeelezea kwenye video zetu kwa wale ambao wanapata maumivu. Na maana kuna shida kwenye mlango wako wa kizazi, na maana ule ukienda ukukuta au ukagusa pale utapata maumivu. Sasa kuna shida hapo. Kwenye video ambazo tumeelezea namna ya kuondokana na hiyo changamoto, dawa ya kuweza kunyoosha pale ili paweze kuwa sawa. Ina maana kuna kakiungo pale kanakuwa kajanyooka, kanakuwa kamejikunja. Kwa hiyo uume pia huwezi kwenda mbele zaidi. Kwa hiyo hayo ni baadhi ya dalili ambazo zinaonyesha kwamba wewe una chango la uzazi. Lakini pia kwenye upande wa hormone imbalance, kwenye video zilizopita tumeelezea dalili za hormone imbalance ni zipi. Kama ni mara ya kwanza, basi utajaribu kufuatilia ili uweze kuona hizo ni hormone gani. Kwa hiyo hizi ni baadhi ya tumetoa maelekezo mazima juu ya chango la uzazi. Hapa tutaangalia namna ya kuondokana na hii chango. Ni rahisi sana ukiwa na chango la uzazi. Tafuta mimea miwili tu, tafuta mkundepoli, lakini pia tafuta mziwaziwa. Mizizi ya mkundepoli. Mkundepoli watu wengi wanafahamu mti, tafuta ile mizizi yake, tafuta mziwaziwa, lakini pia ikikupendeza ukapata na mzungwa, tumia, ni dawa nzuri sana. Kwa hiyo mzungwa unaweza kutumia peke yake tu, ukachemsha ukanywa glasi yake asubuhi, glasi mchana, glasi jioni. Lakini mkundepoli na mziwaziwa utachukua mizizi yake, utachanganya na mziwaziwa, utachemsha na yenyewe utakunywa asubuhi, mchana na jioni ndani ya siku 7 mpaka 14. Changamoto itakuwa imeisha zaidi. Nikukumbushe, tuambie hapo chini wewe uliondokana vipi na changamoto ya chango, au ni dalili zipi ambazo zimekuwa zikikupa shida na ambazo zimekuwa zikupelekea au shindwa kubeba ujauzito. Kama ni mara ya kwanza, basi usahau kusubscribe na comment ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata dondoo za kiafya tunazotuma kila siku. Karibu na Mungu akubariki.